Asanteni sana. Watu wa Thika mjambo. Abeto molega. Ah, che Dio go ci vuoi musuri. Uno ma che mina lio tatinda che ti gira imo ti oi. Kwani tanira. Ne wona che la TV io nani. Lakini mi ta kuhakikishia ya kwamba chini ya rais wetu kazi tunafanya. Na mmesikia ile kazi nimepewa ya kujenga viwanda, kujenga EPZ na kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wamepata nafasi za kazi. Nataka kumhakikishia gavana wetu wa Matangi, EPZ hapa Thika itajengwa. Na kujenga hapa Thika sio kusema ati hatujajenga kwingine. Kwa hivyo watu wa Murang'a tutajenga yao na yetu hapa Kiambu hapa Thika tutajenga. Mmesikia mpaka Kiandutu tuko na soko. Na hiyo soko ni mambo ya biashara. Na rais tukushukuru kwa sababu umetuhakikishia ya kwamba hata hii soko yetu ya Mukireti pia itajengwa. Wewe kuna wakati ulikuwa unafikiria ati Kiandutu kunaweza kuwa na soko? Sisi tuko na bahati. Si mnajua hii serikali ni ya mahasola. Na niwahakikishia ya kwamba mimi kama waziri ya biashara mimi ndio nataka amani zaidi. Kwa hivyo mimi rais nakwambia ufanye chochote kuhakikisha kwamba hakuna maandamano na tuko na amani hii Kenya. Na unajua wakati hiki kimtu kimetulia mimi napataka kazi nafasi ya kufanya kazi. Ndio mkitolonia ni mkiende wa ihedele muwe. Kero kihorere. Tondu hiki hiyo kero unike na ugoke mono na kunyitane. Ndukale kele mudu kero kire kihorere hote kuruta wira. Ngai twamurathime na mwike wega. Asante. Ngoja kidogo, ngoja. Ngoja.